Hakimu sasa. Keep Dennis Prosper. Keep Dennis! Usimkatia mtu tamaa. Usimkatia mtu tamaa. Ni last man. Anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa. Muziki maarufu duniani kote. Dr. Carl Yaucho. Jicho linamshangaa. Mwananzala. Hussein Makubi anashangaa. Shabiki wa mwananchi huyu. Mambo amekuwa bulbul. Kip Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Jigiara, screen protector. Akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha. Akaona cheche, hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kip Dennis aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1.